Karibu ili uwe mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi. Bila kusahau like, kucomment na kushare. Bana inakuaje mtu wangu, ni imani yangu kwamba uko poa poa kabisa, lakini kama vile vile uko poa kwa sababu ya mambo ya hapa na pale, Mungu tu akujalie vitu vingine viweze kwenda sawa sawa kabisa na uweze kufanya mambo yako, majukumu yako ya kila siku. Au vipi bwana? Bana bongo kuna vitu vingi sana vinatokea, pengine unatamani kujua, pengine unatamani kuelewa leo au jana kimetokea kitu gani, lakini unakuwa hauko on time au unakuwa hauko online. Lakini sisi hapa au mimi hapa kupitia channel yetu hii hapa nitakushia kila kitu ambacho kitakuwa kinatokea, kitu ambacho kitakuwa kina trend au kitu ambacho kipo kwenye headlines. Sasa unachotakiwa kufanya ni kusubscribe tu. Kama hujasubscribe, gusa hayo maneno mekundu yaliyo chini ya video yako na uweze kusubscribe, na usisahau kugusa hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu kila tutakapokuwa tunaposti. Yani kila tutakapokuwa tunaposti unakuwa mtu wa kwanza kuzipata video zetu na unakuwa umetisha kinoma noma. Na moja ya habari ambayo leo imetrend au habari ambayo ipo kwenye headlines ni pamoja na Tifa pamoja na Nila ni kuonekana wa kwenye clip wakiwa na mipesa kibao hivi, mamilioni ya pesa ambayo inasemekana ni mzigo toka kwa baba yao Diamond Platnumz. Tunaelewa sasa hivi jamani Donia ni kwamba Tanzania hapa ni mtu ambaye da ni noma noma, ana mzigo na kila siku au kila mwezi anaendelea kuingiza mizigo hapa na pale tokana na kazi yake anayoifanya ya muziki na sehemu zingine ambazo anawekeza kwenye radio, Wasafi Beats, Wasafi Records, Zomo Extra production ya kushuti na vitu vingine kibao kibao. Tunaweza kuona karibia kila siku anaweza kuwa anakula ubalozi, anakula madiri manono, anakula ubalozi wa kutangaza vitu fulani hivi. Kama sasa hivi tunaona sasa hizi kapokea dili la kutangaza vitenge fulani hivi, sijua ni nchi gani, lakini pia ni mashavu ambayo anakuwa anaingiza mkwanje siku hadi siku. Jamaa akapata bahati ya kung'ara na familia yake pia imeng'ara na watu ambao wapo karibu yake pia wameng'ara, akatisha tisha kinoma noma noma noma. Kama ulikuwa hujasanuka ndio inabidi usanuke kama hivyo, na kama hivyo unavyoona kwenye video hawa watoto wakiwa wameshika mifedha, mifedha ambayo ni mengi sana, Tifa pamoja na Prince Nilan hawa Diamond Platnumz ambaye mama yao ni Zarina Zari the Bossy. Lakini pia mama yao yupo kinyonge sana, pia ni mtu ambaye anapokea madili kibao. Ni kwa sasa hivi tu humu hatujaona Zari kama kapokea dili lolote, na tulivyoweza kuona kipindi cha nyuma alikuwa akitangaza mapedi, ana madili kibao, mapodozi na nini. Awe kama mdau au shabiki wa Diamond Platnumz, kipenzi cha Tifa, kipenzi cha Nila na kipenzi cha Zari the Bossy za Zarina, ushabiki wa mziki mzuri anaofanya Monetu au jamaa Diamond Platnumz, unaweza ukatoa comment yako pia hapa hapa YouTube, na pia mida fulani hivyo au mimi naweza kupita nayo pia baadaye. Nitapita na maoni ya wadau, yani kwa kila mmoja yeye kaelezea vipi kutokana na alivyo na yapo clip ya tutajua. E bana, Diamond sema tu ukweli kwamba anawapenda sana watoto ambao ni wa kwanza kuzaa ambao kazaa na Zari the Bossy. Mwanamke wa pili kuzaa naye ni Hamisa Mobeto, ambapo kazaa naye mtoto ambaye anaitwa Dilani, na mwanamke wa tatu ni Tanash Dona ambaye kazaa mtoto anaitwa Henny J au Nasibu Abduri Junior. Na tukienda katika upande wa comment, kila mmoja kaongea la kwake, na huyu kaongea hivi, huyu kaongea lile. Kuna huyu hapa anaitwa Kingdom Stoposha, nakwambia kwamba tumpendezeshe mwanao, jitahidi kumpendezesha mwanao, kama nisha hivyo. Yani huyu Michael Edward nakwambia, sema maisha yangu yalivyokuwa magumu hivi, halafu anachezea pesa hapo, unatamani ungekuwa ni wewe na watoto wako. Okay, huyu Milima anasema okay, kwa wenzio maisha magumu, lakini kwako imekaaje? Sijui kamaanisha nini. Huyu Onesimo Asharifa anakuambia kwamba naweza nikawanyang'anya alafu kisha nikakimbia. Huyu Habubakari Lyman anakuambia wajui kama kuna sala. Huyu Hana Vachi anakuambia waacha baadaye waje wadange. Okay, huyu mwingine anakuambia kwa wenye shoga yangu kazaliwa kwenye mepesa, yani kwamba Tifa kazaliwa kwenye mepesa. Okay, wewe ndio Satma
Na huyu hapa ni Sala Sangila, na nakwambia na wewe watengenezee watoto wako maisha wacheze kama hao, okay? Naambia haina noma. Mwingine anaitwa Aisha Ramadhani, yeye anakuambia kwamba sio vizuri kumkabidhi mtoto pesa zote kama hizo. Unamzoea au unamtengenezea mazingira mabaya kuzoea pesa, na kama siku zingine pesa ikitoweka, basi itakuwa shida kwa mtoto. Na wakati mwingine kama ni wa kike anaweza kuwa mdangaji, na kama ni wa kiume atakuwa ni mwizi. Hawa anaweza kuwa hata akatamani kufanya chochote ili apate pesa pia. Anaitwa nane binti Ramadhani. Okay, mwingine anaitwa Aleila Rashid, anasema kwamba natamani sana ningezipata hizo pesa, mambo yangu yote ambayo nimekwama yangeisha. Okay, haina noma. Huyu mwingine anasema kwamba Diamond, nimekuita mara tatu, sio mambo mazuri unayofanya, unatamanisha si Watanzania ambao tuna hali ngumu, hatujawahi kushika mipesa yote hiyo, pia ila watoto wako wameshika. Hiyo ni komenti yake. Pia huyu jamaa anaitwa Kalim, yeah. Mwingine anaitwa Zuena, yeye anasema kwamba anakubali sana Tifa, Prince Nilan, Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia nyie na wazazi wenu mweze kupata zaidi. Okay? Kama Tifa basi anakuambia kwamba somo wangu huyo, mimi nakupenda, nakupenda sana. Okay? Huyu hapa Shalo Atemeke, yeye anakuambia kwamba hizo ni pesa alizozulumu kutoka kwa Leivani pamoja na Konde. Hayo pia ni maoni yake ya jamaa huyo. Mimi nikushukuru tu kwa kuwa pamoja na mimi au kwa kuwa pamoja nasi mwanzo mwisho kwa kila video zote ambazo tunaweka. Nikukumbusha wewe ambaye ndo kwanza umeingia katika channel hii hapa, kama ndo kwanza nikuombe uguse hayo maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu kila tutakapokuwa tunaposti. Unakuwa mtu wa kwanza kuzipata video zetu. Mimi nikushukuru sana.